ni kwenye sinema ya Toriane Mato. Saronyo. Ni hawa teriri kinya. Ni hawa teriri kinya. Ni hawa teriri kinya. Isho itiara yona hinya. Kwaje geta kwa ya Jackie Chan. Kage nagia mono. Azokera. Nijui kurega yoturaga mono. By the way, reke jire muiroreli. Mwareli. Nwona kure do. Uhoya waka yuga mahoya makuta matara kinya. Areli ya gai waku duka na noge. Pray. Oh my God. Kaanami. Ni usiku sana, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, usiye na mwisho kaanami. Inda, inda, inda. Inda, inda. Kaimwanani, ah.